Sasa mpenzi mtazamaji, wacha tuangazie yale ambayo yanaibuka. Tunapeleka jicho mpenzi mtazamaji, mwelekeza kinijuze county, ikiwa ni mwenzangu ambaye atakuwa anaungana nasi mpenzi mtazamaji, ikiwa ni yale ambayo yanaibuka katika county mbali mbali. Kwa sasa mwelekeza kinijuze tu kwenye tutakuwa tunaelekea mpenzi mtazamaji, tutakuwa tunaungana naye, naarifiwa ameondoka kidogo Paul Mwaniki, lakini atakuwa anajiongea nasi kwa muda usiku kwa mrefu. Tupo naye na sasa Paul Mwaniki atakuwa anatujuza mpenzi mtazamaji yanayoibuka katika kaunti ya Laikipia ni yapi, Wakenya wanatarajia lipi kuhusiana na hapo kesho, na pia vile vile yanayochipuka katika upande huo. Usukani ni wako Mwaniki. Asanti sana Anyura, mkiwa na Kisianya hapo katika studio, na kama ulivyotaja ni kwamba tuko katika kaunti ya Laikipia na tunaangazia haswa ni yapi ambayo president ama rais ambaye anapumzika Uhuru Kenyatta ameweza kufanyia watu wa Laikipia. Tukiangalia ni kwamba lile jambo ambalo rais atakumbukwa naro kwa dhati katika eneo la Nanyuki haswa katika kaunti ya Laikipia ni ujenzi wa hii reli ama kurudisha reli katika mji huu wa Nanyuki. Na kama unaviona ni kwamba nyuma yangu kuko na aina moja ya locomotive ambazo ni zile kama 12 ambazo zimenunuliwa wakati wa Uhuru. Tukiangazia mengi zaidi ni kwamba Uhuru ameweza kufungua mabarabara mengi sana katika kaunti ya Laikipia, na pia kuna matarajio ya kwamba yale ambayo hayajafanyika ile serikali ambayo itakuwa ikiingia itakuwa ikishughulikia. Tukiangazia ni kwamba kuna pia ile tumesema kuna hii reli, kuna hii barabara ya kutoka Keno kukuja Maro ambayo ni barabara moja ambayo inakisiwa itakuwa ikifungua eneo nzima la eneo la magharibi ama eneo la juu ikishikana na barabara ya kutoka Nanyuki kuelekea Isiolo na kutoka Isiolo kuelekea mpaka Moyale na pia kuingia mpaka katika nchi jirani ya Ethiopia. Pia tukiangalia ni kwamba kuna kufunguliwa kwa Sodio ambayo ni makazi ya watu ambao walikuwa wamehamishwa katika maeneo ya msitu, na kwa saa hii ile jambo ambalo watakuwa wakijirivunia ni kwamba wameweza kupata maji kutoka milima ya Abadeas ambayo ni kitu ambacho wamekuwa wakiomba wafanyiwe, na tutaona kwa rais anapoenda kustaafu hilo ni jambo ambalo litakuwa likiangaziwa ama watakuwa wakimkumbuka nalo. Na katika eneo hili tuko na mmoja wa wale ambao ni wale tungesema wafuasi sugu wa Uhuru Kenyatta, na labda atakuwa akitueleza jambo moja ama mambo mawili. Na tukiangalia ni kwamba ako na gari lake ambalo amesema gari lake litakuwa likibeba picha ya Uhuru Kenyatta pamoja na chama cha Jubilee. Sasa labda atujuze ni mapenzi gani haya amekuwa nayo kwa Uhuru, na labda ni yapi atamkumbuka nayo tukigazia kwamba siku ya leo ni siku yake ya mwisho katika ofisi. Tuanze na jina lako, tuelezee jina lako na labda hii mapenzi yako kwa rais ambaye anaondoka imekuwa gani? Tumekuona katika mikutano mingi yake, tumekuona hapa na pale, labda ni yapi haya ambayo umeweza kunakili ama kuchukua kwa rais ambayo imekufanya mpaka gari lako useme ili picha hutawahi ilitoa? Tuanze kwa majina. Kwa majina naitwa Patricia Modoni. Mimi napenda rais kabisa na roho yangu moja. Na mimi niliweka hiyo gari picha yake kwa sababu vile nampenda, kwa sababu ni leader wetu na ni president wetu katika hiyo miaka 13. Na kusema ukweli amefanya kazi mingi. Na mimi sitatoa hiyo legacy ile naweza mpatia ni picha yake kwa gari yangu ndio legacy naweza mfanyia. Na labda ni masuala gani ambayo hapa Laikipia watu wameweza kunufaika kutokana na uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta? Kusema ukweli ukiangalia Laikipia tuko na mambo mingi tunaweza jifunia. Kwanza ukiangalia barabara ya kutoka na Rumoro kwenda Sodio itoke pale kwa ile store ya maziwa, hiyo yote iko rami. Ukitoka na Rumoro upitie na Rumoro, ukitoka na Rumoro upitie Ramuria Silima utoke Shalom, hiyo yote ni rami. Hiyo barabara kusema ukweli ukitoka Nyahururu kukuja mtu alikuwa anapinduka mpaka Nyeri unatumia masaa 4, but wakati huu tunatumia 2 hours only. Ukiangalia kutoka na Nyuki pale panaitwa Juakari kwenda Oroporei, hiyo barabara naye inawekwa rami. Ukiangalia kutoka hapo tu katika hapo Juakari kwenda Muramati, hiyo naye barabara inawekwa rami itokee mpaka Mairo 6. Kwa hivyo utamkumbuka kwa miaka. Kwa hivyo mimi nitakumbuka. Ukiangalia kama ni wakati wa electricity na sasa katika Laikipia ameweka katika 80% kwa sababu watu wengi hawakuwa na stima, lakini sasa wako na stima. Ukiangalia maji ya Sorio
yote amekumbuka watu wa Laikipia na mambo kama hiyo. Kwa hivyo najivunia rais wetu Uhuru Kenyatta. Asante. Asante sana, huyo ni Patricia Muthoni, na nikitamatisha ni kwamba kuna matarajio yale ambao watu wa Laikipia wanatarajia kwamba ile serikali ambayo itachukua usukani itaweza kukamilisha na ambayo imeanzishwa na serikali ya Uhuru, ikiwemo ujenzi wa bwawa la maji la Nanyuki kule mlima wa Mount Kenya. Pia kuna kufufuliwa kwa kiwanda cha Mount Exabacho, ni kitu ambacho watu wakazi wamekuwa wakitaka serikali kuinua. Na pia kuna kufunguzi wa barabara muhimu sana ambayo ni barabara ya kutoka Nanyuki kuelekea upande wa Rumuruti, ambayo inakisiwa kuwa makao makuu ya kaunti ya Laikipia. Na hayo yakifanyika, kaunti ya Laikipia itakuwa katika kipaumbele, huku ikikumbuka rais anayestaafu Uhuru Kenyatta. Kutoka hapa katika stesheni ya leli katika Nanyuki ama mji wa Nanyuki, hii ni kaunti ya Laikipia, kaunti 031, nikikurudisha kwenu studio. Jina langu ni Paul Mwaniki. Na asante sana Paul Mwaniki, bila shaka tunatarajia kuwa yaloanzishwa kama jinsi ulivyoelekeza au kutuelezea katika kaunti ya Laikipia yatalainishwa kwa ubora hata zaidi kwa serikali inayochukua usukani hapo kesho.